Wanasema maisha ni bahati. Ukizaliwa sehemu mzuri, tayari umeshinda. Lakini hakuna anayezungumzia sisi tuliozaliwa mbali na hiyo bahati. Kuamka na ndoto kubwa kwenye mazingira madogo. Wanakutazama kama huwezi. Wanakuambia ukweli wao kama ndiyo hatima yako. Lakini kuna kitu hawajui. Akili haina address. Ndoto hazichagui ulikotoka. Na siku moja nitawafanya waelewe hilo. Huyu ni Jay, kijana wa kimaskini, lakini ana ndoto kubwa sana. Maisha yake si rahisi, ila ana bidii na ana akili sana. Kila siku anapambana kujitengenezea maisha bora. Wengi hawamwamini, wanamchukulia kawaida tu. Lakini Jay anaamini kitu kimoja, kwamba ipo siku atafanikiwa. Je, ataweza kweli? Darasa ni kimya. Kila mtu anasubiri kusikia jina lake. Hii ni siku ya matokeo, na kwa wengi ni kawaida. Lakini kwa Jay, hii ni nafasi ya kuthibitisha kitu. Mwalimu anaanza kutaja majina, mmoja baada ya mwingine, hadi anafika mwisho. Na kisha top student Jay. Darasa linanyamaza ghafla. Wengine wanashangaa, wengine wanaguna, wengine wanapiga makofi, wengine hawaamini, na wengine hawapendi kabisa kuona hilo. Hata ukifaulu, bado utabaki maskini. Maneno hayo yanapenya moja kwa moja. Lakini Jay hajibu. Ananyamaza. Lakini si kwa sababu hana cha kusema, bali kwa sababu ana kitu kikubwa anachotaka kuthibitisha. Kwa wengine, hii ni alama tu kwenye karatasi. Lakini kwa Jay, hii ni mwanzo wa safari. Siku hiyo haikuwa tofauti sana mpaka mlango ulipogongwa. Barua moja, ndogo lakini yenye uzito wa kubadilisha maisha. Posta anasimama pale nje. Hakujua anabeba ndoto ya kijana mmoja. Mama yake Jay anaipokea, mikono ikitetemeka kidogo. Kwa sababu mara nyingi barua hazileti habari njema. Anaifungua pole pole. Na ghafla, Jay, umechaguliwa scholarship ya kwenda shule ya kifahari. Ukimya unaingia. Ndoto inasimama katikati ya chumba. Furaha ipo, lakini hofu iko karibu zaidi. Huko sio kama huku mwanangu, utaweza? Hilo si swali la mama yake tu. Ni swali la kila mtu aliyewahi kuambiwa, hii siyo sehemu yako. Shule ya kifahari, watoto wa matajiri, maisha ambayo hajawahi kuyaishi. Je, akili yake itatosha? Au dunia itamkumbusha alipotoka? Kila kitu kinategemea jibu moja. Nitaenda. Na kwa neno hilo moja, vita yake inaanza rasmi. Maana wakati mwingine, ndoto sio zawadi, ni changamoto. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, Jay alikuwa anaingia kwenye dunia tofauti kabisa.
shule kubwa, magari ya gharama, wanafunzi wenye maisha ambayo yeye alikuwa anaona kwenye simu tu. Kila mtu hapa alionekana kuzoea maisha mazuri, isipokuwa yeye. Jay anashuka taratibu akiwa na begi lake la zamani na nguo simple ambazo hazikuvutia mtu yoyote. Lakini kabla hata hajatembea hatua 10, who let him in here? Who let him in here? Wengine wanacheka chini kwa chini. Who let him in Probably here? charity Probably case. charity. Na hapo hapo Jay akaelewa kitu. Hii shule haikuwa tu ya kusoma, ilikuwa vita ya class. Ukivaa kawaida, wanakuona maskini. Ukikaa kimya, wanakuona dhaifu. Na ukitoka uswahilini, wanakuona huwezi kufika mbali. Lakini hawakujua kitu kimoja. Jay hakufika hapo kwa bahati mbaya. Alikuwa na akili, ndoto na njaa ya kubadilisha maisha yake. Wakati wengine walikuwa wanamwangalia kama joke, yeye alikuwa anaangalia maisha ambayo siku moja angeyamiliki. Na katikati ya macho yote yaliyomdharau, kuna mtu mmoja tu aliyemtazama tofauti. Maya. Je, huyu msichana wa kishua amemuelewa Jay kama alivyo? Wanasema ukitoka maisha magumu, kitu kigumu zaidi sio kufika sehemu nzuri, ni namna watu wanavyokufanya ujisikie haupaswi kuwa hapo. Lunch break ilifika. Wanafunzi wote walikuwa kwenye cafeteria. Vikundi vya marafiki, vicheko, simu za gharama, maisha ambayo Jay alikuwa hajayazoea. Na katikati ya kelele zote, Jay alikuwa amekaa peke yake. Hakuwa anaongea na mtu. Hakuwa anatafuta attention. Alikuwa anajaribu tu kusurvive. Lakini kwa baadhi ya watu, ukimya wa mtu maskini huwa entertainment. Mwanafunzi mmoja tajiri anaanza kumrekodi kwa siri. Yo Jay, say hi to social media. From Tandale to Masaki. Na cafeteria kicheko kinakuwa slowly. Na ghafla kicheko kinaenea mezani hadi mezani. Wengine wanacheka, wengine wanarekodi, na wengine wanaangalia tu. Jay anasikia kila neno, lakini hasemi chochote, kwa sababu wakati mwingine maneno yanaumiza zaidi ukiwa mbali na nyumbani. Anasimama pole pole, anabeba tray yake na kuanza kuondoka, bila hasira, bila kupigana, bila hata kusema neno moja. Lakini kabla hajafika mlangoni, Hey, that's not funny. Mnamdharau mtu ambaye hamjui hata stori yake. na kwa mara ya kwanza tangu afike pale, kuna mtu alimuona Jay kama binadamu, si kichekesho, si content, si kusoma kwa msaada wa kijiji. Maya hakujua, lakini ule muda mfupi ulibadilisha kila kitu. Je, urafiki wao utaanza hapo, au humiliation ndio itamfanya Jay abadilikie dunia? Wanasema dunia ikishakutenga, watu wengi huona kile ulicho nacho, lakini wachache sana huona kile unachopitia. Siku nzima Jay alikuwa amezungukwa na watu, lakini hakuwahi kujisikia peke yake kiasi hicho. Wengine walimuona kama yule kijana wa uswahilini, wengine
walimuona kama scholarship boy na wengine walimuona kama kichekesho. Lakini kona moja ya shule kulikuwa na mtu ambaye hakucheka. Hey, that's enough. Leave him alone. Now. Hakutabasamu kwa kijili, hakumchukua video za posti na hakumwangalia kama wengine. Alimwangalia tofauti. Kama kuna kitu walikiona ambacho wengine hawakuweza kuona. Maya. Na wakati wanafunzi wengine walikuwa bize na maisha yao, Yeye alikuwa anajiuliza, kwa nini anaonekana mwenye huzuni kiasi hicho? Na kwa nini bado anaonekana mwenye nguvu? Lakini Jay hakujua kwamba kuna mtu alikuwa anamuona. Usiku ulifika. Hostel ikatulia. Vicheko vikapungua. Na kwa mara ya kwanza siku hiyo, Jay alikuwa peke yake kabisa. Anakaa kitandani. Anatoa ile barua taratibu.